Oye cheki. Nani anaitwa Brayo? Mimi. Unaitwa Nadepa. Kikolo, nisaidie na tai. Nisaidie na Windy. Hii nyingine nimesahau. Nisaidie na akili yako. Oye form one, nisaidie na sabuni nikaoge. Niliambiwa tusishie sabuni na watu. Ati unasema, hebu ongea na sauti nikusikie. Leta sabuni. Naenda kuoga sahi. Leta. Kuna miaka mingi ya kuoga, unasikia? Eh. Nipe hiyo towel yako. Unisaidie na underwear moja, unasikia? Teke teke msee. Huku ni wapi nilikuja? Eh. Add question tank to this sentence. Mackenzie came to school late. Wewe? Don't he? No. Wewe? Mackenzie came? No, no. Wewe? Didn't Mackenzie? Wewe class. Kama umechukua socks kama hii, urudishe. Hata mimi nimepoteza socks inakaa hivi. Oya, kama umechukua medi familia yangu ya mao, urudishe. Kama umefungua hiyo loka yangu ukachukua ten bob, urudishe. Hiyo ten bob ndio ndashika nayo KDF. Amechukua Bible yangu, arudishe. Nilikuwa nimeekelea pale. Rudishe hiyo Bible. Oya, form 1. Saseni. Mimi naitwa Brayo, form 3 East. Ah, nauza pilipili. Kama unataka pilipili, unaweza kuja form 3 East na tunaweza ongea. Pia niko na connection. Kama unataka vitu kama kachumbari, unataka vitu kama Royco Cube, mimi nitakupea connection. Unakuja tu nitakushow mahali utatoa. So wewe ukikuja tu form 3 East, ulizia Brayo, yule mse wa pilipili. Unaona? Pilipili moja kama hii ni 20 bob. Lakini ndio nyinyi ni form 1. Nitawauzia na 30 bob moja. Kwambia ni sani zero. Angalia hapa. Square root ya 64 ni 8. 8 plus 4 inakuja 12. 12 plus 12 inakuja 24. 24 divided by 2 inakuja 12. 12 minus 12 inakuja 0. Unaona? Ah, kumbe ni rahisi hivyo. Eh, hey, umeelewa? Nimeelewa. Kama umeelewa tufanyie next question. Inakaa kama hii direct tu. Mimi sina kitabu ya kufanya rafua. Tumia hii yangu. Mimi sina pen. Unaweza shika hii. Nimeanza kuumwa na kichwa. Wacha kwanza niende nikunywe maji. Unaweza endelea. Wewe cheki, newcomer. I don't speak Swahili, man. Okay, what's your name? My name is Wisdom Bill Gates. Wewe ni mtoto wa Bill Gates, si ndio? Nataka kuwa rafiki yako. I want to be your friend. Yes, me, be your friend. You tell me to do anything, I will do. It's okay, man. I'm just cool, man. How do you perform in academics? I'm not so good in academics, man. But last time I had a mini grade of A minus, man. Sasa, hebu sikieni ujama. Anapata A minus. Na anasema he is not good in academics. Si umwambie, chopi wa shule, anapatanga C minus. Eh, na mini score tunapatanga 2.1. Na tunanga pressure. Zero pressure. Oye class, sikizeni hapa. Kesho tunafunga shule, sawa? Sasa, nataka kujua ni wangapi wanaenda Kanairo. Wangapi wanaenda Kanairo? Kuna mat. Fare ni 1500. 1500. Oya, hiyo pesa ni mingi. 1500 kutoka shule mpaka Kanairo? Ah, ni mingi. Oya, cheki. Mat iko na system. System kali. Hiyo tu, hakuna kitu ingine? Kuna chakula special. Wangapi wanataka kuenda Kanairo na 1500? Only 1500. 1500. Ukitumia niso, unalipa 3 so kutoka shule mpaka Kanairo. Alafu wewe unatulipisha 1500 kutoka shule mpaka nini Kanairo? Ai, atulipi. Oya, nyamaza. Kwenu ni kagonzweni, unaongea nini? Unajua Kanairo ni nini wewe? Nyamaza. Kwenu ni kagonzweni, acha kuongea. Mwalimu, mimi sijabeba kitu mbaya. Umebeba miwa. Kijana, unakuja na miwa shuleni, eh? Hiyo miwa nimekupea 1 minute iishe sahi. Eh.
Na wewe umebeba nini? Mwalimu, mimi nimebeba maji. Jana umeamua kukuja kukata maji shuleni, si ndio? Kwani mwalimu, ni maji tu ya kawaida. Nimekupea 2 minutes. Hiyo maji iishe kabisa. Unikunywe 2 liters ya maji. Hai. Check bro, wewe umebeba beba tenje mseme. Simu. Umebeba simu? Unakisha. Friends, kama unajua uko na simu, usinikaribie. Enda direct kwa deputy principal. Kwa ofisi yake saa hii. Oya cheki. Nani anaitwa Brayo? Mimi. Unaitwa Nadepa. Kikolo, nisaidie na tai. Nisaidie na Windy. Hii nyingine nimesahau. Nisaidie na akili yako. Kwambia nisa ni 0. Angalia hapa. Square root ya 64 ni 8. 8 plus 4 inakuja 12. 12 plus 12 inakuja 24. 24 divided by 2 inakuja 12. 12 minus 12 inakuja 0. Unaona? Ah, kumbe ni rahisi hivyo. Eh, hey, umeelewa? Nimeelewa. Kama umeelewa, tufanyie next question. Inakaa kama hii, direct tu. Mimi sina kitabu ya kufanya rafua. Tumia hii yangu. Mimi sina pen. Unaweza shika hii. Nimeanza kuumwa na kichwa. Wacha kwanza niende nikunywe maji. Unaweza endelea. Oya, form one. Saidia na sabuni nikaoge. Niliambiwa tusishie sabuni na watu. Ati unasema, hebu ongea na sauti nikusikie. Leta sabuni. Naenda kuoga saa hii. Leta. Kuna miaka mingi ya kuoga, unasikia? Eh. Nipe hiyo towel yako, unisaidie na underwear moja, unasikia? Teke teke msee. Huku ni wapi nilikuja? Eh. Wewe form one, niweke sukari hapa. Oya, ni nini? Weka sukari. Shika. Hii ni nini form 1? Hebu shika hii, shika hii. Si unajiona mjanja? We chukua hiyo, mi nitaenda na hii. We check bro, si tuende lunch? Azi, wacha kwanza nisome-some. Unajua KCSE kwa kona mse. Wacha kwanza nisome-some. Mi sitaki lunch. Hata usome ukiwa na njaa, hauwezi elewa. Tuende lunch. By the way, hata nikisome nikiwa na njaa, siwezi elewa. Alafu unajua chakula ni healthy mse. Hai. Kuhu tuende lunch mse. Uwe class. Sikizeni hapa. Kesho tunaanza exam. Lazima tucheze kama sisi mse. Lazima tukue na formation. Lazima tushinde form 3 east. Lazima tushinde form 3 east. So, Chopi atakaa pale katikati. Alafu, unaona station B ya Mao. Chopi kama ameamua kufanya question 1, anakooa once. Mara moja. Kama ameamua kufanya question 2, atakooa mara mbili. Kama ameamua kufanya question 3, atakooa mara tatu. Sawa, oya wase. Ujamaa kuna kicho mzuri kweli. Ati anaambia Chopi akooa kwa exam room. Oya, cheki buda. Kaa chini. Yani wewe badala ya kuongelelea vitu ziko na maana mali tutatoa answers. Wewe unaongelelea kukooa kwa exam room. Sasa kukooa kwa exam room itatusaidiaje bro? Unaambia Chopia kooa kwa exam room itatusaidiaje? Kaa chini buda. Ah. Wewe hata ufikirii kidogo. Kukooa itatusaidiaje kwa exam room? Wewe check bro. Diameter umepata 2.5 centimeters. Nimepata 35 meters. Diameter iwezi kuwa 35 meters mse. Ai, ni 2.5 centimeters. Hii yangu ndio ya kweli mse. Eh? 35 meters. Umepata ni? Kwani kuna kitu tulikuwa tunapima mse? Yangu nisha kula. Ati usha kula? Eh? Students, I hope kila mtu amepata 1.8 centimeters. Your specimen ikate into 4 equal quarters. And every quarter we name specimen A, specimen B, specimen C, specimen D,
respectively, and use them in question 3. You can proceed.